Leo nipo katika maeneo fulani hivi na nimebahatika kukutana na kijana ambaye amepitia changamoto na mikasa mingi katika maisha yake. Hiki ni kipindi cha simulizi na mikasa ya kweli. Leo nimekutana na kijana ambaye yeye amepitia changamoto kubwa sana na ambayo inaweza kusikitisha katika jamii yetu ukisikia na hata ukimtazama akiwa anasimulia. Yeye ameishi katika kaburi la baba yake ndani ya siku 10 na huku mzimu baba yake ukiwa unamlawiti. Kijana huyu amepitia changamoto nyingi sana na inasikitisha sana. Ni vyema tukisikiliza story yake mwenyewe binafsi akiwa akisimulia nini kilichomkuta mpaka kufikia sasa ambao yupo katika harakati za kutafuta utajiri. Mambo vipi? Poa. Hali yako ipoje kwanza wewe mwenyewe binafsi? Binafsi najisikia vizuri japo sio sana, ila najisikia vizuri. Pole sana kwa mikasa uliyopitia awali. Asante sana mtangazaji. Asante. Tungependa kujua ni historia fupi. Tungependa kujua historia yako fupi ya maisha yako ya awali kabla ya kufikia hapa ulipo. Ili anzaje miaka ya nyuma mpaka kupelekea wewe kuchukua hatua ya kuishi ndani ya kaburi la baba yako ndani ya siku 10. Tupe historia fupi ya awali kwanza. Kiukweli nilikuwa naishi na wazazi wangu wawili, baba na mama, kipindi cha miaka 15 iliyopita. Kwa bahati mbaya mama yangu alifariki dunia. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2005. Mama yangu alifariki dunia. Pole sana. Baada ya sasa ya mzazi wako mmoja kutoka duniani na ukabaki na mzazi mmoja ambaye ni wa kiume, je, kitu gani hapo kilichoendelea baada ya maisha sasa kuwa sasa unategemea upande mmoja wa baba? Kiukweli maisha yangu yalibadilika sana toka mama yangu amefariki dunia. Yalibadilika ni kwa sababu nilikuwa nimebaki na baba, ambaye baba yeye alikuwa anafanya kazi kwenye magari makubwa na usafirisha mizigo. Kwa alikuwa anatoka labda, maana kipindi hicho tulikuwa tunaishi Morogoro Mawenzi. Kwa alikuwa anatoka Mawenzi anaanza kusafirisha mizigo kwenda labda Kigoma, kwenda Kongo, kwenda Msumbiji na sehemu zingine. Hivyo ulikuwa inamgharimu muda mrefu sana. Yaani anaweza katoka akaenda Kigoma, Kongo au sehemu zingine kusafirisha mizigo yake kikazi, alafu akachukua takriban mwezi mmoja mpaka siku 40 akawa hajarudi nyumbani. Kwa hiyo pale nyumbani mimi nilikuwa nakaa peke yangu. Alikuwa ananiachia hela matumizi, japo ilikuwa sio hela kubwa sana ambayo ingeweza kunikizi mimi kuweza kufanikisha mahitaji yangu ya pale nyumbani. Na ikumbuke kipindi hicho cha mwaka 2005 2006 baada ya mama kufariki, nilikuwa na umri wa miaka 15. Nilikuwa na umri wa miaka 15. Basi na shule nilikuwa nimeshamaliza darasa la 7 naingia kidato cha kwanza, shule ambayo sitaweza kuitaja, iliyokuwa huko Morogoro. Maisha yaliendelea. Baba alikuwa akiondoka anaweza kuniachia hela shilingi 20,000 30,000. Pia ndani kulikuwa kuna unga labda na mchele na maharage. Niliendelea kuishi. Baadaye katika kukua nilikuwa na marafiki zangu ambao pia sitaweza kuwataja kwa majina. Tulikuwa tumekuwa wote maeneo ya kule Morogoro Mawenzi. Nilipata mtu ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano. Alikuwa ni binti ambaye alikuwa ni mtoto wa baba mwenye nyumba pale karibu tulipokuwa tunakaa. Nilikuwa naye kwenye mahusiano ni kwa sababu rafiki zangu kipindi hicho nao walikuwa na watu wao, walinishawishi na mimi nikaingia kwenye mahusiano na binti huyo. Pale ndipo ambapo ugumu wa maisha, pia niseme changamoto nyingine ilipoanzia, kwa sababu baada baba mwenye nyumba kugundua na mahusiano na binti yake, ndo chokochoko zilipoanzia. Si kwangu mimi tu, mpaka kwa baba mzazi, kwa sababu aliamini kama babangu mimi ndiye alikuwa amenilea katika malezi mabovu ambayo yalipelekea mimi kuweza kufanya kitendo kile ambacho hakikuwa sawa katika jamii ambayo ilikuwa inatuzunguka. Baada sasa ya baba yako mzazi kuja kupata taarifa hizi kuwa mwanae anatembea na mtoto wa baba mwenye nyumba, alivorudi alichukua hatua gani?
Baba aliporudi yeye kutoka safari, nakumbuka siku ile alikuwa amerudi majira ya saa 6 za usiku. Ilikuwa saa 6 za usiku. Alikuwa amefika pale nyumbani kwenye kile chumba ambacho tulikuwa tumepanga, akanigongea. Baada ya kunigongea nikafungua mlango kumwangalia, kumbe alikuwa ni baba alikuwa amerudi. Ana kawaida ya kuwa akiwa alikuwa anarudi amebeba vitu mbalimbali kutoka safari alikokuwa anakwenda. Sasa siku ile alikuwa amerudi, lakini alikuwa amerudi na binti mmoja ambaye alikuwa sio kama makamo yetu, sababu ukimkadiria kwa haraka alikuwa na umri kama miaka 19 miaka 20 ya binti yule. Alipofika nyumbani nilimfungulia mlango nikawapokea, na siku ile nilikuwa nimepika chakula, wakawa wamekula. Baadaye baba ndo akanitambulisha kwamba kuanzia leo huyu ndo atakuwa mama yako mdogo, ambaye atakuwa sasa unakaa naye hapa nyumbani na atakuwa anakulea kwa namna moja au namna nyingine. Kwa hiyo yale masuala kukuachia bajeti ya pesa sijui na nini ikawa haipo tena, kwamba sasa nitakuwa naangaliziwa na yule mama mdogo. Sasa baada sasa ya baba yako mzazi kumleta mama yako mdogo nyumbani, wewe ile hali sasa ulipokeaje taarifa ile sasa kwa muda ule? Unajua sasa shida ambapo ilikuja ni kwamba baadaye baba wakati anasafiri anaenda kwenye kazi zake, tulikuwa nabaki mimi na mama mdogo ndani. Tulipokuwa nabaki mimi na mama mdogo ndani, hali ikawa inaendelea hivyo hivyo. Safari ya kwanza tukabaki salama, japokuwa tulikuwa tuna ishara ambazo pengine hazikuwa rafiki kwa namna moja. Safari ya pili baba akaenda, alipoenda akarudi tena, mama mdogo akaanza kumtenda maneno kwamba mimi pale nyumbani sifanye kazi, situlii. Na muda huo ni kwa sababu yule mtoto wa baba mwenye nyumba pia alikuwa anaamini na kuhisi kwamba mimi nilikuwa natembea na mama mdogo yangu kwa sababu hiyo karibu tuliokuwa nao. Kwa hiyo alijikuta yeye na yule mtoto wa baba mwenye nyumba kuingia kwenye maneno, na sikujua kwamba mama mdogo naye pia lengo lake lilikuwa ni nini, kwa sababu kuna siku moja mimi niko usiku chumbani kwangu, akawa amenigongea mlango kwa sababu ile nyumba ilikuwa na vyumba viwili na sebule. Akawa amenigongea mlango. Aliponigongea mlango nilipofungua alikuwa ni mama mdogo. Muda huo mama mdogo alikuwa amekuja anajifunga taulo peke yake. Nikamuuliza, sasa mama mdogo, unakuja usiku hivi umevaa, unatafuta nini? Akaniambia, mimi siwezi kukaa kwa muda wote huu nikimsubiria babako, sijui uko nje anafanya kitu gani. Nikamwambia, kwa hiyo shauri yako ni nini? Akaniambia, mimi shauri yangu siwezi kukaa peke yangu kule chumbani, ni bora tukakaa wote huko chumbani. Basi mimi kwa sababu kipindi kile kweli ujana ulikuwa unanisumbua, mimi nilimpokea na pale ndipo tukaanza mahusiano upya mimi na mama mdogo. Kwa hiyo mimi nikaa nalala na mama mdogo, nalala na binti yule baba mwenye nyumba. Sasa siku zilizozidi kwenda mbele, mahusiano yangu mimi na mama mdogo yakawa ni makubwa kuliko yule baba mwenye nyumba. Unaona? Basi baadaye baba mwenye nyumba pia alikuja kugundua hili swala kwa sababu muda mwingi alikuwa anashinda pale nyumbani. Na mimi mahudhurio yangu ya shule yakawa ya kulegarega. Baadaye barua ya kusimamishwa shule ikawa imenifikia pale nyumbani, ikamfikia mama mdogo. Kwa kuwa mimi na mama mdogo tulikuwa kitu kimoja, mama mdogo akaona hakuna shida. Hata kama umesimamishwa shule, sisi tutaendelea kuishi hapa nyumbani na mimi nitamdanganya baba yako kwamba wewe ulikuwa hauna makosa. Basi baadaye pia baba akawa amehamishwa kikazi kutoka Morogoro alipokuwa anafanya kazi pale Mawenzi kwenye ile kampuni, sitalitaja kwa jina, mpaka Dar es Salaam. Kwa hiyo ikatubidi mimi baba na mama mdogo kuhama kutoka huko kuja mpaka Dar es Salaam. Kwa hiyo tukawa tumetoka huko tukaja mpaka Dar es Salaam. Tulipokuwa tunaishi huko Dar es Salaam tulifikia maeneo ya Mbagala. Sitaja Mbagala sehemu gani. Tumefika hapa maeneo ya Mbagala tukaanza kuishi upya. Mimi na mama mdogo bado tunaendelea kufanya mapenzi kwa siri sana bila baba kujua. Na mara nyingi nilikuwa nautumia muda wa kuweza kukutana na mama mdogo kimwili pindi tu baba alipokuwa anaondoka kwenda kwenye safari zake. Basi siku moja mama mdogo ndo akanishauri, akaniambia kwamba maisha tunayoishi hapa mbona si rafiki? Mimi nahitaji kuishi na wewe uwe kama mume wangu. Nikamwambia, sasa hiyo haitakuja kuwezekana kwa sababu wewe tayari ni mke wa nani? Wa baba. Sasa itawezekana vipi mimi wewe ukaja kuwa mke wangu? Kweli mimi nilikuwa nampenda mama mdogo. Nilikuwa nampenda kwa sababu kipindi chote ambacho tumekutana naye kuna vitu vingi nilijifunza na niliyapata mapenzi ya tofauti sana kutoka kwa mama mdogo ukilinganisha na yule binti ambaye nilikuwa natembea naye kutoka kwa yule baba kwenye nyumba. Basi nikakaa, akaniambia fikiria kuhusu hili swala. Na kipindi hicho baba alikuwa ametoka safari hii, alikuwa ameenda Rwanda kupeleka mizigo. Akaniambia fikiria mara mbili zaidi. Kama utakuwa tayari, mimi nina njia kwamba sisi tufanye ili tuweze kuishi pamoja.
Basi nilikuwa sina mshauri mwingine zaidi ya kichwa changu peke yake, kwa sababu sikuweza kumwambia mtu mwingine, hata rafiki zangu wa karibu ambao nilikutana nao huko Dar es Salaam, kwa sababu ya kuogopa swala lenyewe jinsi lilivyokuwa zito. Basi nikawa nimekaa kama wiki moja na kaendelea. Kuna siku sasa mama mdogo akaniambia njoo nyumbani, alimpigia simu. Hiyo na ilikuwa kutoka mwaka 2005, tulikuwa 2006 tumekaa na mama mdogo mpaka mwaka 2007 tukahama. 2007 ndo tulihama kutoka Morogoro kuja Dar es Salaam. 2007 tumekaa bado. Baba alipokuwa anakuja, mama mdogo akaanza kutoa huduma kwa baba, na acha yaani anatoa huduma kwa baba utakuta muda fulani, ila lazima aje kwangu na mimi, kwa sababu naye alikuwa anasema ananipenda na anajisikia faraja sana kukutana na mimi. Sijui mimi nakumbuka tu maneno alikuwa ananiambia kwamba mimi ni mtamu, sijui yani maneno kama hayo. Basi ilikuwa ni mwaka 2007 2008, tuko huko Mbagala sasa, ndio baada ya kuhamia sasa kuja Dar es Salaam. Akanipigia simu akaniambia nakuomba uje nyumbani, kuna tatizo kidogo. Nikamwambia sawa, hakuna shida, basi mimi nakuja, kwa sababu sikuwa mbali na eneo la nyumbani. Bila nikatoka nikafika mpaka nyumbani. Nyumbani nikakutana na mama mdogo. Mama mdogo akaniambia mimi hali yangu sielewi. Nikamwambia uelewi kivipi? Ananiambia inawezekana mimi nikaa na ujauzito. Ujauzito? Ujauzito wa nani? Akasema ujauzito ni wako wako. Nikamwambia sasa mbona inakuwa kama shida sasa na tatizo? Kwa nini ujauzito huo wako wangu? Nilichanganyikiwa sana baada ya kupata ile taarifa. Akaniambia sasa ndio maana mwanzo nilikupa ushauri kwamba kuna jambo tunatakiwa tulifanye ili mimi na wewe tuweze kuishi pamoja na tulee huyu mwanetu. Nikasema ukiachilia hilo tu sasa jamii mimi itanielewaje? Akasema jamii ipi sasa, wakati sasa sisi tuishi ama kutoka Morogoro tumekuja Dar es Salaam. Na maana watu wa Dar es Salaam sisi hawatufahamu. Nikaona kweli maneno yake kama yana ukweli wa namna moja au namna nyingine. Nikasema sawa, haina shida. Ulikuwa unataka tufanye nini sasa? Akaniambia nikwambie kitu kimoja. Baba yako sasa hivi ana safari tena ya kwenda Burundi kupeleka mizigo. Akiwa anaenda safari ya Burundi, hapo ndio tufanye mambo yetu. Nikamuuliza mambo gani? Akasema mimi nina rafiki yangu ambaye anaishi Tanga. Huko Tanga kuna mtaalamu mmoja mzuri sana ambaye anaweza kutusaidia. Kutusaidia kivipi sasa? Kwa nini tuende kwa mtaalamu, na mtaalamu ana suluhisho gani ya kuweza kutufanya sisi tuishi milele? Akaniambia sawa, tunachokifanya baba yako tunataka tumfanye awe kama mbumbu, yani zezeta, yani kwamba hata kama yeye akiona aone kama jambo la kawaida, kama ni mwana na mama wake wana upendo. Na kwa kuwa yeye anasafiri mara kwa mara, itakuwa ni muda wetu mwingine sisi wa kuweza kuutumia pamoja, na hii mimba bila tutasema ni ya kwake. Nikamwambia inawezekana ikawa ni vizuri, lakini mimi sitopenda kufanya hivyo kwa sababu sioni hata kosa ambalo baba amelifanya zaidi ya mimi kumkosea yeye, na pindi atakapogundua itakuwa ni laana tena, sitaweza yani ilikuwa ni kitendo ambacho binafsi kabisa kilikuwa kinaniuma, lakini sasa tulishaingia kwenye mapenzi na mama mdogo. Basi baada ya kuniambia hayo tukakaa kweli siku 3 siku 4 mbele, baba akanasafiri akatuaga vizuri tena kwa upendo. Nakumbuka siku ile baba akaniachia shilingi 20,000, akaniambia hii mwanangu mimi nakupa kwa sababu wewe ni mtoto wa kiume, sijui utakuwa na mahitaji gani. Yani ile nilipopokea ile pesa nikakumbuka na ile ule ushauri ambao mama mdogo ambaye ananiambia kwamba itabidi tuende kwa mtaalamu ili tuweze kumfanya baba awe mbumba au zezeta. Leo iliniuma sana. Iliniuma sana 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 sana. Lakini nilikuwa sina jinsi kwa sababu tayari mama mdogo alikuwa na ujauzito. Naje kama baba angejua mama mdogo ana ujauzito na ujauzito ni wa kwangu, na maana kabisa pale mimi tungekuwa hatuna amani, ningekufa. Nilipomwomba mama mdogo basi autoe ujauzito, alikataa kata. Nikasema sawa, haina shida. Muda ukazidi kwenda mbele zaidi. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka sasa 2006 2007 2008. 2008 tukatoka tukaenda moja kwa moja mpaka wapi, kwenda Tanga. Tanga ulikuwa ni maeneo ya Muheza kwa mbele kule, vijiji vya ndani. Sitavitaja kwa jina kwa sababu ya usalama. Tulipofika kule kweli tukutana na mtaalamu akaniambia kweli hii mimba ni ya kwako, na jinsi yani tuna uwezo wa kuweza kumfanya huyo baba yako akawa ni bumbumbu asiweze kuelewa kitu chochote. Sawa. Akatambia basi unatakiwa ulete pembe 2 za mbuzi, unatakiwa ulete damu ya kuku, unatakiwa ulete kucha za kuku, unatakiwa ulete viatu vilivyokuwa na baba yako kwa yake ya ndani na nini. Nikamwambia sasa mimi hivi vitu nitavitoa hapa. Mdogo akasema haina shida, hivi vitu mimi nitavichukua kwa sababu mimi ndo na baba yako, kwa hiyo nitavichukua, tutakuja navyo huku. Basi tukija navyo kila kitu kitakuwa sawa. Basi tukatoka kule tukarudi wapi, moja kwa moja mpaka Dar es Salaam. Tuliporudi Dar es Salaam nilikuwa na mawazo mengi sana kwa sababu hapo nikumbuka nimebakiwa na mzazi mmoja ambaye ni baba. Mama mdogo akaniambia usiogope. Yaani hakuna kitu ambacho kitakuwa kibaya. Kila kitu kitakuwa sawa. Hii yote tunafanya kwa sababu ya kutetea penzi letu. Nikasema ni kweli, lakini mimi mwenyewe nampenda kweli mama mdogo.
Basi tukafika Dar es Salaam, lakini kwa bahati mbaya na bahati nzuri tulipofika Dar es Salaam tukapata taarifa mama mdogo kufiwa na mama yake mzazi. Mama mdogo alikuwa ni mtu ambaye siwezi kumtaja alikuwa ni mtu wa sehemu gani kwa sababu pia usalama. Alikuwa ni mtu wa sehemu fulani hivi. Basi baada ya kupata taarifa hizo mama mdogo akaondoka pale nyumbani na kwenda huko msibani kwenda kumzika mama yake. Kwa hiyo ile tendo la kutaka kumfanyia baba ubaya likawa halipo tena kwa muda huo. Tukawa tumekaa. Na sasa kibaya ni mila na desturi za huko kwao ambako yeye wanaishi. Akakaa kule kwa takribani kama mwezi mmoja mwaka 2008 hiyo akakaa mwezi mmoja. Baada ya kumaliza mwezi mmoja na mimba kaa imesogea kuwa kubwa. Nakumbuka siku moja nilikuwa nimekaa pale niko nyumbani chumbani, kipindi hicho tayari tena nilikuwa nimeshaanzisha mahusiano na binti mwingine ndani ya huo mwezi mmoja. Unajua tena masuala ya ujana na marafiki kushauriana hapa na pale. Nilikuwa niko chumbani kwangu na huyo binti ambaye tulikuwa tunaendelea na mambo yetu. Akampigia simu mama mdogo. Mama mdogo nipigia simu ananiambia usijifanye unajisaulisha. Nikamwambia najisaulisha kuhusu nini, mbona mimi sikuelewi? Akasema usijifanye uelewi. Tayari huku tumbo limeshakuwa kubwa. Huu mzigo ni wako. Na mimi nilisha kuambia toka mapema ni kitu gani cha kukifanya. Nikamwambia sasa hatuwezi kufanya kwa sababu uko mbali. Uko mbali. Akasema usijifanye kama unajisaulisha. Narudia tena. Nakumbuka alikuwa anaongea hivyo kwenye simu. Ghafla akakata simu. Nilipopiga simu yake haikupokelewa. Basi yule dada kana niuliza yule binti mwingine ambaye sasa ni msichana wangu mwingine ananiuliza kwani kuna shida gani? Nikamwambia hamna shida. Akaniambia hamna shida, mbona naona kama uko kwenye wasiwasi, yani umepewa taarifa ambayo imekupa wasiwasi? Nikamwambia hamna, ni vitu vya kawaida. Basi sawa. Usiku mimi nikanyanyua simu nikampigia mama mdogo. Kumpigia mama mdogo akawa amepokea simu. Akaniambia kesho mimi narudi. Nikifika kesho sitaki kupoteza muda. Umeelewa vizuri? Na nishakwambia mimba siwezi kuitoa. Na siwezi kuitoa kwa sababu ndio nishakupenda. Mimi sijui kuswala baba yako wala nini. Kwa sababu baba yako pia hanilizishi. Ndio maana mimi nimekupenda wewe na nahitaji kuishi na wewe. Ilikuwa ni mtihani mwingine. Nikasema basi haina shida. Akaniambia pia kama unaona mimi nakutania, mimi nitasema ukweli kwa wazazi wangu kwamba mimba ni ya mtu fulani. Nikamwambia basi subutu kufanya hivyo kwa sababu jamii itaniona mimi ni wa nini, wa tofauti. Kweli siku iliyofuata mama mdogo kama amerudi nyumbani. Baada ya kufika nyumbani nika nimempokea, alifika kweli akanipa kama baba ananipa kila siku kwa sababu aliniambia amenimisi sana. Tumekaa usiku tukazungumza, tukapanga mipango kwamba tayari kesho tunatakiwa tuende Tanga. Yote haya alikuwa anayafanya yeye na gharama anaitoa yeye. Akaniambia kabisa mimi siwezi kukuacha, yani hata siku moja kwenye maisha yangu. Siwezi kukuacha, labda nafsi yangu iondoke duniani, ila mimi nakupenda. Nikamwambia sawa mama mdogo. Basi tumetoka siku iliyofuata tukatoka mpaka Ubungo pale, tukapanda gari moja kwa moja mpaka Tanga. Tukafika Tanga tukakutana na mtaalamu akaniambia tena mngechelewa kidogo na maana kwamba hii dawa ingekuwa imeharibika. Tulipofika pale tumepewa masharti. Nakumbuka mtaalamu akaniambia kwamba sasa nakupa masharti haya ambayo unatakiwa uyafanye kwa ajili ya kuweza kumfanya baba yako awe nani, yani awe mtu kama pungwane sina akili. Basi akatuambia kwamba ingia kuna chumba kimoja kikoko nyuma kimetengenezwa kama kwa manyasi. Ingia ndani ya hicho chumba. Nilipoingia ndani ya hicho chumba nakutana na kitambaa cheusi, lakini juu ya kitambaa cheusi nakutana na mkia uko juu ya hicho kitambaa. Mimi nilikuwa naogopa sana kwa sababu hayo mambo sikuyazoea. Basi nikaingia kwenye kile chumba, kweli nikakutana na kitambaa cheusi na juu nikakutana na mkia. Akaniambia ukifika tena, akaniambia umeshaingia? Yeye alikuwa yuko nje. Angalia pembeni yako. Pembeni yangu nikaangalia, nikaiona ndoo. Akasema umeona ndoo? Nikamwambia ndio. Akaniambia fungua ndani ya ndoo. Nikafungua ndani ya ndoo, nilichokutana nacho siwezi kukisimulia kwa haraka kwa sababu kilikuwa cha kutisha sana. Nilikutana na damu sikujua ni damu ya watu au damu ya nini. Nikakutana na macho, lakini pia nikakutana na miguu. Ile haikuwa miguu ya mtu, ilikuwa ni miguu ya mbuzi, lakini pia pembeni kidogo ya ile ndoo nikakutana na kichwa cha mbuzi. Cha ajabu kilichonishtua ni kile kichwa cha mbuzi kuongea, kuniuliza unataka nini? Unanielewa vizuri? Unataka nini? Nikamwambia mimi ninachotaka ni kumfanya baba asijue uhusiano uliopo kati yangu mimi na mama mdogo, na mimba hii kumwambia ya kwake yeye akubali. Akaniambia unachokifanya unaona ni sahihi? Nikamwambia sina njia. Akasema basi mimi nitakusaidia, lakini nikikusaidia na wewe utanisaidia nini? Unaona? Nikamwambia mimi nitakusaidia chochote kile ambacho nitakuwa nacho. Akacheka sana. Ni kichwa cha mbuzi kilikuwa kinaongea muda huo. Nilipogundua kwamba duniani kuna vitu vingi vya kutisha. Akacheka akaniambia wewe una kitu.
una kitu, lakini pia nitakusaidia. Basi baada ya maneno hayo kuongea, nilipokuwa nimekaa hapo ndani ya kile chumba, ghafla nikajikuta niko pale nimekaa na yule mganga tena, sio tena mule chumbani. Nikajiuliza nimefika katika mazingira gani, unanielewa vizuri? Baada ya kurudi pale nikamwona mganga anachukua unga na nimwagia kichwani. Ananiambia sawa, shida yako imeshafika kwenye mizimu itakusaidia, lakini kama ulivyoahidi kwenye mizimu kwamba utaisaidia, fanya kitu chochote uisaidie mizimu.